Leo tunajifunza jinsi ya kucrochet nywele zetu za slick ukiwa na natural hair. Kwa hiyo kama unavyoona nimeacha nywele zangu za mbele na za kwenye way ili tuweze kusukia mtindo huu. Pia kama unavyoona hapa nyuma ni muhimu kwa sababu nywele zangu ni ndefu niweze kuhakikisha hiyo foundation iko flat as much as possible ili isivimbe wala isitune. Kwa kuanza utachukua kipande kidogo cha nywele na huku kwenye perimeter yote ya nywele yako utavuta kama kawaida, lakini badala ya kuingiza nywele zote mbili utaingiza upande mmoja tu. Utavuta upande huo mmoja na utacrochet, utazungushia, utafanya loop kutumia upande huo mmoja utakao uchagua. Kwa hiyo hapa kama unavyoona ameshikilia nywele nyingine na palms za mikono yake huku akiloop hiyo nywele mara 4, 5 au 6 kutegemea na unavyojisikia, halafu atavuta kama kawaida. Baada ya hapo upande mmoja atachukua, ataigawa mara 2, utafunga, utachukua nywele nyembamba sana halafu utafunga. Nywele nyembamba inasaidia security ili zisiweze kufunguka. Unapoweka kipande kinene zaidi cha nywele huwa ni rahisi kufumuka. Na hiyo knot pia utaifunga mara 4 hadi mara 5 kama hapo unavyoona kwenye video, na kama utakavyoona kisha maliza hiyo kifundo kinakuwa kimekaa katikati. Tutarudia tena ili uone jinsi ya kufanya hivyo. Kwa hizo nywele za juu utafanya kama kawaida jinsi unavyo crochet, lakini utachukua vipande vidogo pia vya nywele, sio vinene, na utafanya kama kawaida, isipokuwa utapitisha hiyo nywele kutengeneza loop mara 4 hadi 6 kutegemea na unavyojisikia. Lakini kimaliza hapo tena utachukua kipande kidogo sana, chembamba sana, ambacho utakitumia chenyewe, utakisplit na kufunga kinot. Hii itahakikisha kwamba nywele haifunguki pia, hasa kwa hizo za katikati. Na hiyo knot pia utaifunga mara 4, mara 5, mara 6 kutegemea na wingi wa nywele uliochota. Hapa tunarudia tena ili uangalie kwa makini tena kwa mara ya pili. Lakini pia kama unavyoona tunavyo position hizo nywele ni kwamba haziko mbalimbali sana. Not very close na not very far ili kichwa kujaa, na utaona video inavyozidi kuendelea
jinsi gani kichwa kinajaa, lakini tumetumia bunda hiyo hiyo moja tu. Hapa ninasukwa na watu wawili kwa sababu kwanza nilikuwa na haraka, lakini pia kama unavyoona tunatumia piece nyembamba kidogo za nywele ili kuweza kujaza kichwa kizima, zisikae bulky sehemu moja au zikawa chache sana. Kwa hiyo inachukua muda kidogo. Kama utakuwa na msaada, watu wawili wakusuke ni sawa, utamaliza ndani ya muda mchache zaidi. Lakini kama una muda hakuna shida, unaweza ukasuka na mtu mmoja. Crochet hayumi, sio kama rasta, kwa hivyo it's okay kama wakisuka watu wawili na wana uzoefu kwenye kufanya kazi hiyo wakiwa wawili kama team. So yes. Huko mbele tunawaomba radhi, hatukuweza kuweka kamera vizuri ili muweze kuona kinachoendelea, lakini it's the same thing kwamba sehemu zote ambazo ni kwenye perimeter au karibu na way tunafanya invisible method, ambayo ndio namna ya kwanza tumeonyesha mwanzo wa video. Kwa hivyo ni hivyo hivyo, na tunavyoenda mbele utaona jinsi gani tutafanya kwa hapo mbele, lakini it's the same idea.
Hapo kwenye way kama mnavyoona tutakuwa tunazibananisha zaidi ili kutokuacha gaps. Kwa hiyo tutafanya kote hapo ambako kwenye perimeter just before the way. Upande huo na upande mwingine zaidi na pia kwa nyuma ili nywele itakapolala inalala just flat. Pia usisahau kwamba hiyo sehemu anayosuka itakuwa tunafanya invisible, the same method tulofanya mara ya kwanza kabisa video ilipoanza kwenye perimeter huku nyuma. And just as a disclaimer, sleek hair zitaendana zaidi na nywele za mtu ambayo ameweka dawa akifanya leave out versus me mwenye nywele natural. It will take a lot of work kupasi nywele, kuzi blow dry mara kwa mara ili kuendana na extensions muda wote. So kama ushauri tu, kama una nywele za dawa, these are the perfect extensions for you. Personally, I wanted to try it out bila kuweka dawa. We are so sorry guys. Position ya camera tulikuwa tumeisahau kidogo, kwa hiyo kama unavyoona tumeambulia tu hapo corner, lakini tuliamua tu kuiweka hiyo footage kwa sababu ndio hiyo tuliokuwa nayo, na pia ni muhimu kuangalia hapo tunapomalizia. Kwa naomba mtuwie radhi. It was a stressful thing. We had an interview and the team was there already, so we had to get it done fast. But it's the same thing. Hakuna kitu kilicho badilika. Uko juu ni kwenye way, na hapo katikati tunafanya hadi tutakapo jaza pakae vizuri, flat na with enough hair. Hapo tumemaliza kusuka, kwa hiyo hapo ninapaka humidity control ni kusaidia nywele yangu nitakapo blow dry na iron isirudi haraka kwa natural. Na nywele ngumu sana, kwa hivyo hapo nilikuwa nimeshapaka leave-in conditioner. Nimeamua ku blow dry off camera. Hapo naona zimeshanyoka kidogo na nitapasi ili zinyoke zaidi kidogo. My hair is so kinky, so it's hard. You'll need a lot of heat kuzifanya zifike to extremely bone straight.
and I was not willing to do that. So hapo naona nimebadilisha iron to go over the hair with a better grip. Baada kuzipasi nilikuwa na uwezo kanazo masaa 8 kwa hiyo level nilivyoziacha. Then after that, kama una mtoko or something, you would need to iron it again. But I liked how it was so far, and nikawa nazienjoy kama zilivyo. So thank you guys so much for watching video yetu. Karibu kuangalia tutorials nyingine. Karibuni. Hapo nimetumia sleek hair kutoka Kimz, 1 pack only. Thank you.